Haleluya wapendwa, Bakari Baba Chantal kutoka US, yani United States, anakualika wewe kuhudhuria sherehe ya mtoto wao Jean-Claude Bakar itakayofanyika Sunday tarehe 12 Mei 2024 saa 11 jioni. Sherehe haitokaa kinyonge, bali itasindikizwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Wa kwanza ni Honorina Chance, Azizi William, Tini Biaon, Rama, Angelani Amisi, Mtu Mzima Bon, Alfani, Kakozi Kalenga, Happy Amisi, Nyota, Usia Kalenga, Chuli, Shalom Kwaya, Mfariji Prosper Mwalimu Mkuu, Chance Kalenga Katibu Mkuu, Nana na Kubwa la Madui, Kubwa la Makubwa, Bakari Baba Chantal, Mwenyekiti Mkuu. Kufika kwako ni kwa lazima, usikose!